talking about? Nasungumzia. Did you bring your Bible? Biblia yako. Are you ready for the word? Let me not just talk to people who I don't know whether they are ready. Are you ready for the word? Je, uko tayari kwa neno? How many are ready for the word? Wangapi mko tayari kwa neno? Lift up your Bible of your hand if you believe it. Nua mkono ama Biblia kama uko nayo. And let's say together, this is my Bible. Sema hii Biblia yangu. Is the word of God. Neno la Mungu. I love it. Naipenda. It is changing my life. Inabadilisha maisha yangu. And this day, na siku ya leo, reading it, kwa kutaka, I open my spirit. Nafungua roho yangu. Ready to receive. Ili nipokee. The ever living. Inaloishi. Incorruptible. Lisibatiliki. Seed. Begu. Of the word of God. Ya neno la Mungu. I'm ready for my miracle. Niko tayari kwa muujiza wangu. And I'm ready for change. Na niko tayari. In Jesus' name, amen and amen. Put it on your lap and give Jesus a clap. Amen and amen and amen. Amen. I'm talking about the power to flourish. Nguvu ya kunawiri. The power to flourish. Uweza wa kunawiri. God wants us as his children and as the church to flourish. Mungu anataka sisi kama watu wake na kanisa lake tunawiri. Now the word flourish, neno kunawiri, it means na maanisha to grow well, kukua vyema. It means to thrive, na maanisha kustawi. It means to do well, ina maanisha kuendelea vyema. When you are flourishing, wakati unanawiri, all your life is flourishing, ama maisha yako yananawiri, we say things are good. Tunasema mambo iko sawa sawa. You are doing well. Waendelea vyema. You are profiting. Tunasema unaunda faida. In your life. Katika maisha yako. In your marriage. Katika ndoa yako. In your business. Katika biashara yako. In your career. Katika taaluma yako. Your children are thriving. Watoto wako wananawiri. You are flourishing. Unaendelea. You are doing good. Waendelea vizuri. Things are doing good. Mambo yako. Amen. Amen. The power to flourish. Wesa wa kunawiri. God want his people to flourish. Mungu anataka watu wake wanawiri. I think from that word flourish we have the word flower. Kutoka kwa hilo neno tuna neno maua. Because a flower, kwa sababu ua, becomes flowery, linafanyika kuwa na ua, when it is flourishing, wakati linanawiri, it is blossoming, yani inachanua, it has opened, imefungua, and it has shown the beauty hidden inside, na imedhihirisha urembo ambao umefichwa ndani, and the petals are just lying open. Na sasa ile matawi ya ndani yamefungua. And showing the beauty of the flower. Na yanadhihirisha urembo wa maua. Whether it is blue, whether it is red, whether it is purple, it has to flourish for you to see its beauty. Iwe rangi yoyote ile lazima inawiri ifungue ili uone urembo. God want our lives to flourish. Mungu anatamani maisha yetu yanawiri. So that the ability, the potential in you may be realized. Hili ya kwamba uwezo, nguvu iliyo ndani yako idhihirike. But we live a life, lakini tuishi maisha, and we fight battles every day, na tuapigana vita kila siku, which are aimed to cut short your flourishing. Ambayo imelengewa iweze kukatia ama kutoendeleza kunawiri kwako. To make you a non-achiever. Ili ufanyike mtu ambaye atimisi zorote. To make you sorrowful. Ikufanye mtu wa usuni. To make you die earlier than expected. Ikusababise ufe mapema kabla ya wakati. To make your children a nobody. Na kufanya watoto wako wawe ule. And the battles in this life. Na vita katika maisha haya. They fight against your flourishing. Sinapigana kinyume na kunawiri kwako. But you have to know. Lazima ujue. Inside God. Ndani ya Mungu. As we serve God. Tunapomtumikia Mungu. It doesn't matter what the devil want or what he has said. Haijalishi kile shetani anataka ama kile amesema. He will cause our life to flourish. Mungu atasababisha maisha yetu yanawiri. So that the beauty in you, ili urembo ndani yako, may be realized. Iweze kutambulika. Are you hearing me? Je, unanisikiza? It doesn't matter whether you are young. Haijalishi kama
It doesn't matter whether you are old. O kama umeseka. It doesn't matter whether you are young. Kama wewe ni kijana. Whether you are married. Ama umeoa. Whether you are not married. Ama hujaolewa. Whether you are a widow. Wewe uwe mjane. Whether you are a single mother. Uwe mama peke yake bila mwana. It doesn't matter whether you are an orphan. Haijalishi kama wewe ni yatima. Every one of us. Kila moja wetu. God has an agenda. Mungu ako na mpango. To make your life to flourish. Kusababisha maisha yako yanawiri. And that is his plan for his people. Na hiyo ndio mpango wake juu ya. No wonder he said, I know the plans I have for you. They are plans for good, to give you a future and a hope. Ndio sababu nasema ninajua mpango nilio nao juu yako ni mpango wa kukupa tumaini na siku za usoni zenye tumaini. God wants you to flourish. I want you to believe that. Nataka uamini hiyo. Somebody lift up your hand with me. Mtu ainue mkono na mimi. Say, I declare. By the Spirit of the Living God. By the Spirit of the Living God. My life. Shall flourish. My health. Shall flourish. My marriage. Shall flourish. My career. Shall flourish. My finances. Shall flourish. My marriage. Shall flourish. My ministry. Shall flourish. In the year 2017. The year of divine elevation. My life. Is flourishing. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. You better add faith to that. Lazima uongeze imani kwa hiyo. Let me show you. Wacha nikuonyeshe. Very fast. Kwa haraka. Genesis 26. Mwanzo 26. Verse number 1 we know. Mstari wa kwanza tunajua. Now there was a famine in the land. Kulikuwa na njaa katika nchi. Like the earlier one in the times of Abraham. Kama ile nyingine ya mwanzo wakati wa Abrahamu. And Abraham, and you know the story. Verse 12. Enda mstari 12. What does it verse 12? Isaac planted crops in that land. Akapanda mimea katika nchi hiyo. And in the same year he reaped 100-fold. Na mwaka huo huo akafuna mara 100. Because the Lord blessed him. Kwa sababu Bwana alimbariki. I want you to note. Nataka ugundue. What made Isaac to harvest 100-fold in the land of Gera during the times of famine? Kile kilisababisha Isaac afune mara 100 katika nchi ya Gera wakati wa kiangazi. It is not because it rained. Si kwa sababu kulinyesha. The answer is there. Lakini jibu liko pale. What made him to harvest 100-fold in Gera in the times of famine? It is there in the screen. Yes. Please read. I want you to get it. Because you must believe it. Lazima uyamini iko hapa. What made Isaac to flourish and to do well and to harvest 100-fold in Gera, though it was a season of famine? What made him to harvest 100-fold? Because the Lord blessed him. It is the blessings of the Lord that makes you to flourish and to harvest 100-fold, though it is a season of famine. Nimbaraka sa Mungu sinakusababisa ukanawiri na ukafune mara 100 hata wakati wakiangazi. No wonder in Proverbs 10:22 it says, it is the blessing of the Lord that maketh rich, adding no solo. Right, ndio sababu maandiko inasema katika Mithali 10 ya kwamba ni baraka za Mungu sinalete utajiri bila kulete usuni. Now come with me, verse 22. Mstari 22. The Bible says of the same verse 22, he moved on from there. Akatoka mahali pale. And dug another well. Na akachimba kisima kingine. This man flourished. He made well until he became a well digger. Yeah, huyu jamaa alichimba visima baka akawa mchimba visima. And you remember me preaching here, fathers are well diggers. Na unakumbuka nikihubiri hapa ya kwamba mababa ni wachimba visima. He moved, please read with me, 1, 2, 3. He moved on from there, dug another well, and no one quarreled over it. He needed Rehoboth, saying, now the Lord has given us room, and we will flourish in the land. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We will flourish in the land.
Tutanawiri katika inchi. Where are they flourishing? Je, wananawiri wakiwa wapi? Ese sinigera. Iko Gera pale. Where is Gera? Je, Gera iko wapi? Gera is a land of the Philistines. Sasa Gera ni inchi ya wafilisti. Hallelujah. Hallelujah. What is the season? Je, majira ni gani? The season is a season of famine. Majira ni majira ya ukame. You can imagine a man of God. Unaweza fikiria mtu wa Mungu. Who is in a strange land. Ambaye yako inchi ya kigeni. Nobody knows him. Hakuna mtu anamjua. It was not the land of his nativity. Haikuwa inchi ya watu wao. That was not the land of his father. Haikuwa inchi ya baba yao. None of his relatives ever lived there. Hakuna mtu ukoo wao waliishi pale. And he goes there and the blessings of God comes over him. Na anaenda pale baraka za Mungu zinamshukia pale. And he end up saying. Na anamalizia kusema. Now the Lord has made room for me. Sasa Bwana ametengeza nafasi kwa ajili yangu. And we shall flourish. Nasi tutanawiri. Him and his family. Yeye na jamii yake. Him and his servants. Yeye na watumishi wake. Him and everybody that lived in his household. Yeye na watu wote walioishi katika nyumba yake. And I prophesy to the house of worship and hearing as you hear me and everyone watching this message. Na ninatabiri kwa watu wote katika nyumba ya ibada na uponyaji na wote wananitazama. Though you are not in the land of your nativity. Hata kama uko inchi ya watu wenu. Though you may not have a job. Labda hata kama una kazi. Though you may not be married. Hata kama hujaoa makuoa. Oh, the blessings of God. Kwa baraka za Mungu. Upon your life. Juu ya mke wako. And the anointing upon this altar. Na juu. As you hear this word today. May the Lord cause you to flourish. Na kusababisha unawili. I say may the Lord cause you to flourish. Na kusababisha unawili. I say may the Lord cause you to flourish. Nasema na Bwana kusababisha kunawili. May you flourish. Na ukanawili. In your health. Katika afya yako. In your business. Katika biashara. In your career. Katika taaluma yako. In your marriage. Katika ndoa yako. In your finances. Katika fedha zako. May you flourish. Wacha unawili. Where nobody thought you can flourish. Mahali hakuna mtu alidhania unaweza nawili. Because inside our God. Kwa sababu ndani ya Mungu wetu. There is a power. Kuna nguvu. That brings flourishment. Ambayo inalete kunawiri. How many are with me? Are you getting this? Je, mnapata hii? Okay, come with me. Let me show you. Njoo na mimi wacha nikuonyeshe. Let me show you. Wacha nikuonyeshe. It says. Inasema. In Psalm 92. Katika Saburi 92. And verse number 12. Mstari 12. Give me Psalm 92 verse 12. Saburi 92 mstari. Everybody read with me if you can. 1, 2, 3. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like the cedar of Lebanon. Read it again. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Hallelujah. Hallelujah. Come to Psalm 52. Jo katika Saburi 52. And verse number 8. Go back. Mstari wa 8. 52 verse 8. Mstari wa 8. Read with me 1, 2, 3. But I am like an olive tree flourishing in the house of God. I trust in God's unfailing love forever and ever. Read it again and lift up your hand and confess it for yourself. And say, but I. Amen. Now, to say but I, it means what is there before. It's not a very good statement. Amen. Yeah. So give me verse number 7. Nipatie mstari wa 7. And it says, here now is the man who did not make God his stronghold, but trusted in his great wealth and grew strong by destroying others. Now, where is that? Here now is the man who did not make God his stronghold, but trusted in his great wealth and he grew strong by destroying others. It is in the previous verse. Hiyo sasa ni hapo nyuma hapo. Sasa staki turudi nyuma tena. Hapo tuache nyuma huko. Unaweza rudi nyuma. Sasa hiyo ni kusoma maandiko ukifikiria unarudi nyuma lakini ndio kwenda mbele. Yes. Sasa unaona hiyo? How many are with me? How many are with me? Bwana asifiwe. Lakini sisi hatukai hivyo. Sisi sio aina hiyo. Sisi sio wale ambao walikosa kuweka Mungu kama gomerao na wakafanya
wakafanyika kuwa matajiri na wakafanyika wenye nguvu kwa kuharibu wengine. Yes. Walitumainia utajiri wao. Waliua wengine ndio watajirike. Yes. Walileta wengine chini ndio wainuke. Wainuke. We sisi sio hao. Sisi sio aina hiyo. Sisi ni wengine. Aha. I say we sisi ni wengine. Sisi ni tofauti. Sisi ni wale ambao tuliweka Mungu kuwa kibilio letu, yes. Tukaweka Mungu kuwa kigome yetu, ndio. Tukaweka Mungu kuwa jemedari, tukaweka Mungu kuwa mwokozi wa maisha yetu. Kweli. Hallelujah. Hallelujah. How many are with me? Bwana asifiwe. And as a result, na kama matokeo, as a result, kama matokeo, I mimi, I'm like an olive tree. Mimi ni kama olive tree. Flourishing in the house of God. Katika nyumba ya Mungu. I trust in God's unfailing love forever and ever. Ninatumainia upendo wa Mungu usiopungua milele na milele. As you hear my voice, unaposikia sauti yangu, may the Lord make your life, na Mungu asababishe maisha yako, to be like an olive tree, iwe kama mzabibu, which is flourishing, ambao unanawiri, in the house of God, katika nyumba ya Mungu. As a young man, kama kijana, may you be like an olive tree, uwe kama mzabibu. Olive tree ni gani? Mzaituni. That is flourishing in the house of God. Ambao unanawiri katika nyumba ya Mungu. As a married man, kama mtu aliyo, as a family, kama jamii, of the house of worship and in, katika nyumba ya, may God make our life, Mungu asababishe, to be like an olive tree, iwe kama mzaituni. Mzaituni kabisa. Flourishing in the house of the Lord. Na wili katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Somebody is here with me today. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lift up your hand. Inu declare yako, and say, but as for me, lakini kwangu, I am like, mimi ni kama, an olive tree, kama msaituni, flourishing, nikina wili, in the house, katika nyumba, of my God, ya Mungu wangu. I trust in God's unfailing love. Ninatumainia upendo wa Mungu usio kosa. Forever and ever. Milele na milele. Forever and ever. Milele na milele. Amen and amen. Amina na amina. Can I tell you that truth? Niwaambie ukweli. Whether you have money or not, kama una pesa ama hauna, trust in God's unfailing love forever and ever. Mungu sio kosa milele na milele. Whether you have a job or not, kama una kazi ama hauna, trust in God's unfailing love forever and ever. Tumainia upendo wa Mungu usiopungua milele na milele. Whether you have good health or not, kama una afya nzuri ama hauna, trust in God's unfailing love forever and ever. Tumainia upendo wa Mungu sio shindwa ama kukosa milele na milele. There is something that happens when you learn to trust in God. Kuna jambo linatendeka unapojifunza kumtumainia Mungu. Suddenly he turns around your misfortune and your situation and he uses it for your good, and finally you are able to be like an olive tree flourishing in the house of the Lord. Anageusa matukio na unaanza kunawiri kama msaituni katika nyumba ya Mungu. Listen to me. Nisikise. There is nobody, no man or woman, who will ever put their trust in God and God cause your enemies to rejoice over you. Not once, not twice, not here in heaven, not here on earth. It will never happen. Yani hakuna mwanamke mwanaume ataweka tumainio lake kwa Mungu alafu Mungu asababishe maandui zake wamchekelee. Sio hapa, sio mbinguni, haitatendeka kamwe. Your brothers and your sisters who never knew God, they will never have the last laugh at you. Wale ndugu na dada zako ambao wampendi Mungu hawatafanya kicheko cha mwisho juu yako. Your friends who never got born again, they never knew God. You made up your mind to follow the Lord, they will never have the last laugh. Wale marafiki ambao wampendi Mungu, yani hawatafanya kicheko chao cha mwisho juu yako. God who at a given point turn things around for you like he did for Job. Mungu wakati fulani atapindua matukio kwa ajili yako kama vile alifanya kwa Ayubu. So that your enemies, so that your brothers, so that your uncles, so that your cousins can say, surely there is a God because of our cousin, because of our daughter, because of our son, because of our sister. Ili there is a God. How
wajomba binamu sangasi na watu wenu wote waanze kusema kweli kuna Mungu kwa ajili ya binamu yetu kwa ajili you shall be like an olive tree flourishing in the house of your God. Your power to flourish is connected with the house of God. Sasa nguvu yako ya kunawiri imeunganishwa na nyumba ya Mungu. Please hear me. Nisikize Pius. Your power to flourish, my brother, is connected with the house of God. Never ever forsake the house of God. Nguvu yako ya kunawiri imeunganishwa na nyumba ya Mungu, usinje ukaacha nyumba ya Mungu. Somebody lift up your hand, declare, say, My power to flourish is connected with the house of God. With the house of somebody God. Say the power of my life to flourish is connected with this altar of the house of worship of and enemy. Worship and amen and amen. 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 You know, unajua, these things I'm talking are true. Hizi vitu nasungumzia ni kweli. There is something. Kuna kitu in you. Ndani yako. Your brothers will see. Amen. Your sisters will see. Your cousins will see. Binamu zako wataona. And they will want to be associated with your flourishing. Na watatamani kuhusika katika kufanikiwa kwako. I prophesy this is your season to flourish. Ninatangaza huu ni wakati wako sasa wa kunawiri. Stop what you are seeing. Stop the songs you are singing. Wacha kuimba hizo nyimbo unaimba. Hold on to the Lord. Trust in the Lord. Tumainia, sikiria Mungu. And your life will flourish. Na maisha yako yatanawiri. How many are with me? Wangapi mko na mimi? Hallelujah. Hallelujah. Now, very fast. Kwa kasi, kwa let haka. Me give you niwapatie things that if they are found in your life, vitu ambazo sikipatikana kwa maisha yako, it will make your life to flourish. Itasababisha maisha yako ya nawiri. In other words, things that make your life to flourish. Ya kwanza ile inafanya maisha yako ya nawiri. Number one. Ya kwanza. I have already said that. Nimesema. It is God's blessing. Ni baraka za Mungu. God's blessing in your life will make your life to flourish. Baraka za Mungu maishani mwako itasababisha unawiri. That is Genesis 26 verse number 22. Hiyo ni Mwanzo 26:22. Number two. Ya pili. When your life is planted in the house of God, wakati maisha yako yamepandwa katika nyumba ya Mungu, you will flourish. Utanawiri. That is Psalm 92 verse 13. Hiyo ni Zaburi 92. When your life is planted in the house of God, wakati maisha yako yamepandwa kwa nyumba ya Mungu, you shall be like an olive tree. Wewe utakuwa kama msaituni. Now I went and I tried to study a bit. Na nikaendelea kujifunza zaidi. I realized an olive tree. Nikagundua msaituni. Everything in it is beneficial. Kila kitu ndani yake kina faida. It produces, it has some leaves that are thorny, that are very sharp. You remember the palm tree? The palm tree and the olive, their leaves are almost the same. Yani inafanana na olive tree is a small olive fruit. Msaituni ni which is evergreen. Ambao ni unawiri na kijani kibichi. It produces oil. Na inatoa mafuta. Which is good for cooking. Ambayo ni mzuri ya kupikia. For salad. Kwa salad. And for making soap. Na kutengeza sabuni. And for almost everything you can imagine. Na kwa chochote kile unaweza dhania. It is used for healing. It is a curative oil. Inatumika kwa uponyaji. And then you come to the olive leaves. Na sasa unakuja kwa hiyo matawi yake. The olive leaves. Sasa hiyo matawi ya msaituni. They are used and they are good for. Yanatumika. One. Kwanza. Immune systems of the body. Yani kusuia masambulisi ya magonjwa katika mwili. It helps your body to have immunity. Inakuwa ilete kinga kwa mwili. It makes your body to have what we call anti-inflammatory. Na inalete hizi inflammations. And then number three, it is used for making what we call antiviral. It is an antiviral. Inakuwa antiviral. Number four, ya ine. It is used to reduce blood cholesterol. Uh-huh. These are the risks. Inapunguza hiyo blood cholesterol. Number five, it is used for cancer treatment and prevention. Uh-huh. Inatumika kutibu hiyo cancer. Number six, mm-hmm. It is used to for support of digestive systems. Na inatumika pia kwa kusaga kwa chakula kwa mwili. Number seven, it is used to treat herpes and shingles. We have herpes 1, herpes zoster, herpes 1, herpes 2, and herpes zoster. Those are the reefs of the olive. Upere, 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 upere. Upere na sundo. Mm.
Number 8, it is useful to fight yeast infection. Inatumika kupigana na hiyo kusafiriwa. Number 9, it is used for urinary tract infections. Yani inatumika kwa hiyo urinary tract infections. Magonjwa hiyo ambayo ni ya. Number 10, ya 10, it is used to heal dental infections. Inatumika kusuia ama kuponya mambo yanahusiana na meno. Hallelujah. Hallelujah. That is just the leaves of the olive tree. Hiyo sasa ni machache ya. When the Bible says, wakati Biblia inasema, the righteous shall flourish like the olive tree. Ya kwamba wenye haki watanawiri kama msaituni. He will make your life, atasababisha maisha yako, to be all round. Kila sehemu. Be it in your marriage, iwe katika ndoa, there will be hearing. Kutakuwa na uponyaji. In your business, in your career, in your relationship, taruma usiyama, you will be a vessel, utakuwa chombo, which is all round, ambacho kila mahali, all things are working all round. Kila kitu inatendeka vyema. You can imagine. Unaweza fikiria hii. How many are with me? Ni wangapi mna mimi? Oh, blessed be the name kila of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Your life will be oily. There will be oil. Kutakuwa na mafuta mafuta. The Holy Spirit will flow through you. Roho Mtakatifu atafurika kukupitia wewe. You will be a vessel of healing. Utakuwa chombo cha uponyaji. To others. Kwa wengine. Weka radha. Unaweka radha. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. We have the cedars of Lebanon. Tuko na hiyo sinda ya Lebanon. These were the trees that Solomon used to build the temple. Hii ni miti ambayo Suleimani alitumia kujenga hekalu. They are the ones that they used to make perfumes. Ilikuwa ndio inatumika kutengeza manukato. When God says, wakati Mungu anasema, the righteous shall flourish, ya kwamba wenye haki watanawiri, I want you to see things working around your life, in every area of your life, you are flourishing. You become tasty. You become munukio. Unashaka inatoa manukato. Unafutia manukato. Utajiri na fanaka. Wema. Na fuema na fadhili. Eh. Uzuri na urembo. Urembo. Maridadi. Somebody say, I will flourish. Lift up your hands. I receive. Ninapokea the power. Nguvu to flourish in the house of my God. Katika nyumba ya Mungu wangu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen and amen. Salvation. Glory to the Lord.